wako Baba, sema na watu wakusikie, sema na sema kweli. Sema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kwanza kabisa nitangulize kusema asante kwa wazee wangu, viongozi wangu kupata nafasi tena nzuri leo kuweza kusimama mbele zenu. Haleluya. Na najua leo ni siku ya mwisho na mimi sio mhubiri. Amen. Mimi sio mhubiri. Mimi ni mwalimu. Nikimaanisha nini nitafundisha. Amen. Lakini waimbaji wanaposikia neno mafundisho anaanza kusema atakawia, sio kama yule professional wa jana. Haleluya. Basi bila kuponda muda tufungue Biblia zetu mara moja kwenye kitabu cha Mathayo mtakatifu. Mathayo sura ya 27 na mstari wake wa 62 hadi 66. Mathayo 27 tunaanza 66. Tunasoma kwa sauti kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: hata siku ya pili ndiyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa kali hai, baada ya siku 3 nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya 3, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuwaambia watu wamefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. 65. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. 66 mwisho. Wakaenda wakalilinda kaburi salama, kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Amen. Sasa tutajifunza neno mmoja linasema, huwezi kumzuia asiyezuilika. Yule anayeandika, huwezi kumzuia asiyezuilika. Na katika somo hili nitagusia vipengele viwili tu vya maana na vya muhimu kwako na kwangu. Tutagusia kuhusu faida za kufa kwa Yesu, au umuhimu wa kufa kwa Yesu, au umuhimu wa kifo cha Yesu. Na faida, na pointi ya pili tutagusia faida za kufufuka kwa Yesu Kristo. Nimesema faida za kufa kwa Yesu Kristo, au umuhimu wa kifo cha Yesu Kristo. Na ya pili tutagusia faida za kufufuka kwa Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Ila nataka turudi nyuma sasa. Hapo jana tulijifunza mambo mengi. Tulijifunza, mwalimu wa kwanza aligusa pointi ya Pasaka 6. Si ndio? Wangapi walikuwepo jana? Na maana wengi walikuja leo. Haleluya. Pasaka 6. Na mwalimu wa jioni akasema kuna nguvu katika ufufuo. Amen. Kuna nguvu katika ufufuo. Sasa kuna watu wengi wanakuwa wanatushangaa sana tunaposherekea Pasaka, sawa sawa na wanavyotushangaa tunaposherekea Christmas. Sasa sisi
tunajua umuhimu wa kusherekea Pasaka. Katika mikutano yote tunayoifanya, hakuna mkutano muhimu kwa Wakristo kama mkutano wa Pasaka. Na hii Pasaka sisi tunafikiria ilianza kwetu tu. Pasaka haijaanzia kwetu, haijaanzia kwa wana wa Israeli, haijaanzia kwa Adam. Ifuate kwa makini. Pasaka ilianza mbinguni. Pasaka ilianza mbinguni. Tusome kitabu cha Ufunuo. Constant, tahitaji uwe na haraka sana maana naelewa huko kijana shupavu sana. Ufunuo 12 tunakusoma 10 na 11 tu. Ufunuo tuone Pasaka ilianzaje mbinguni. 10 hadi 11. Amen. Sasa kumekuwa huko na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Nasikia huko nyuma? Basi subiri microphone. Sijui wangekupatia kiti hata huko mbele. Nasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12:10 hadi 11. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukisoma hiyo historia vizuri, ilikuwa ni vita iliyokuwa inapiganwa mbinguni kati ya jeshi la Mikaeli na jeshi la Yusufero. Na kipindi vita hivyo vinaendelea, kwa jeshi la Mikaeli waweze kushinda au waweze kupata wokovu, 11 au 10 imesema kwamba ili wapate ukombozi umetutokea. Palifanyika nini? Paliweza kuchinjwa mwana kondoo. Haleluya. Amen. Pasaka ya kwanza. Haleluya. Amen. Akachinjwa mwana kondoo ili wokovu upatikane au ushindi upatikane kwa jeshi la Mikaeli pindi wanapigana vita na jeshi la Yusufero. Lakini ikaendelea. Jana tulisikia kafika kwa wana wa Israeli. Ilivyofika kwa wana wa Israeli, wokovu wa Pasaka kwa wana wa Israeli, na hapa ndo palitokea neno Pasaka. Amen. Kwa wana Israeli ndo kulitokea neno Pasaka. Pasaka inamaanisha kwa lugha ya Kiebrania inamaanisha Pasek, na kwa Kiingereza inaitwa Passover au Passover. Kwa ikimaanisha kwa lugha nyingine ya Kiswahili inasema kwamba ni kupita juu. Tuko pamoja? Pasaka ni kufanya nini? Kupita juu. Lakini sio tu kupita juu. Mtumishi wa Mungu alituambia jana, Pasaka ni kufanya nini? Mmoja anijibu. Kuchinja. Kuchinja. Okay. Sasa ili ulinganishe kuchinjwa, uambatanishe na kupita juu. Amen. Ili maana yake iwe kamili vizuri, palitakiwa papite ukombozi wa mzawa wa kwanza wa kila familia ya mwana wa Israeli. Ina maana kipindi cha pigo la 10 Misri, Mungu ili atoe ukombozi kwa wana wa Israeli, aliweza kutoa agizo kwao. Akasema, nichinjie mwana kondoo, na katika kila nyumba nitaua mzawa wa kwanza wa hiyo nyumba.
na sio tu mwanadamu na mnyama. Na maana ukiwa na mbuzi yako, mtoto wa kwanza wa ule mbuzi wako ndo atauawa, na ukiwa na mtoto wako wa kwanza, yani yowe ula, ndo atauawa. Ili uepukane na hiyo adhabu, ilibidi wapewe agizo. Agizo gani? Wachinje mwana kondoo. Na baada ya kumchinja huyo mwana kondoo, walitakiwa wapake damu kwenye milango yao, ili yule malaika wa kuangamiza atakapopita, akiona ile damu ambayo iko juu ya nyumba yako, anatakiwa afanye nini? Apite juu. Amen. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ni wokovu kwa yule mzao wa kwanza wa nyumba ya mwana wa Israeli. Wangapi tuko pamoja? Kama tuko pamoja, piga makofi kwa pamoja. Mwalimu wetu wa jana akatusogeza tena, akasema kwa Adamu na Hawa, na wao hivyo hivyo, ili wapate kuondolewa kwenye adhabu. Mungu alisema, na Mungu akisema hakika ni hakika. Mungu alisema, na kufa mtakufa mkila tunda ambalo sijawaamuru kulila. Amen. Mkila tunda la kujua mema na mabaya, na kufa. Yani hajasema nafikiri mtakufa, amesema hakika na kufa mtakufa. Ili waondolewe kwenye hiyo hali ya kufa mtakufa, palitakiwa pamwagike damu. Amen. Mungu akafanya ukombozi kwao, akachinjwa mwana kondoo, ili wao wapate kutolewa kwenye ile aibu, ili waondolewe kwenye ile aibu ambao walikuwa wamekwisha kuiegamia au kuangukia. Alichinjwa mwana kondoo. Sasa hao majamaa wao hawajambulia damu, hawajambulia nyama, wao waliambulia tu ngozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hawa ni ngozi tu. Tukienda kwa wana wa Israeli, damu. Tukienda kwa wale wa mbinguni, damu. Amen. Amen. Hili sisi tulipiga dago, si ndio? Sisi tukaambiwa kuleni mwili na damu. Haleluya. Sasa nifuate kwa makini. Huwezi kumzuia asiyezuilika. Tulivyosoma maandiko inasema kwamba Mafarisayo wanamfuata mfalme, wanataka wafanye meeting na mfalme. Sasa hiyo meeting, kipindi wanamwendea Pilato, wanakumbuka maneno. Kwa hiyo pamoja na kwamba walikuwa wanamkataa, lakini bado walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanakumbuka maneno ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kumkataa, bado wanakumbuka maneno ya Yesu. Wanasema yule mjanja. I love when they call Yesu mjanja. Amen. Wao walifikiri wanamuita mjanja labda ni tusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi naona kwa sisi wa Kristo download kwanza ule ujanja kwenye ulimwengu wa kiroho, na sisi tuwe wajanja. Amen. Yule mjanja alisema wakati akingali hai ya kwamba baada ya siku 3 atafanya nini? Atafufuka. Sasa ili wanafunzi wake wasije wakamuiba afu wakadanganyisha watu kwamba atafufuka, inabidi tufanye nini? Tuweke ulinzi. Na huo ulinzi wao maskari, ukisoma vizuri vitabu vya Biblia au vitabu vya hadithi za kibiblia, kisikia maaskari. Tuchukue kwanza picha zile za Yesu. Kwani sisi tulikuwepo, tunaona kwenye movie tu. Kwenye picha ya Yesu tunaona vile vimaskari walikuwa na muscles. Wale wa kwenye movie wale. Sasa maskari kama wale ndio wanaenda kulinda nini? Kaburi la Yesu. Ili asitoke. Kwa lugha ya kumuita walimpatia AKA mjanja. Yaani hapa wajamuita nani? Yesu. Haleluya. Sasa sio hapo tu. Cha kwanza wanamuita mjanja kwa kukumbuka kwamba alisema maneno fulani. Yaani ina maana pamoja na Yesu alivyokuwa anahubiri na wao wanakataa, lakini neno lilikuwa linabaki ndani yao. Na haikuishia hapo tu. Injili ikaendelea.
pazia la hekalu lilipopasuka, wakasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo wanaenda wanakubali step by step, hatua. Hakika huyu ni mwana. Wao walikataa kwamba huyu sio mwana wa Mungu. Ndio maana wanakwenda kumstaki kwa nani? Kwa Pilato. Lakini cha ajabu, kipindi Mshua ameshamaliza mambo yake kule, wao wanaanza kufanya nini? Wanaanza kukumbuka sasa mahubiri anaanza fanya kazi. Kwa hiyo ndugu yangu, kuna hatua unazipitia kwenye maisha, na kuna watu wanakupitisha kwenye changamoto. Wewe waache tu, watakukubali ipo siku. Amen. Hatua usikurupukie maisha. Sasa mfuate kwa makini. Ndugu yangu, nisomee Marko 10:32 hadi 34. Nao walikuwako njiani huku wakipanda kwenda Yerusalemu, na Yesu alikuwa akiwatangulia. Wakashangaa, nao katika kufuata wakaogopa. Akawatoa tena wale 12, akaanza kuambia kuhusu mambo yatakayompata. 33 akisema, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, watamtia mikononi mwa mataifa. 34 na mwisho, nao watamziaki na kumtemea mate na kumpiga mijeledi na kumvua na kumua msamani, na baada ya siku 3 atafufuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Kama watu hawapo hapa kabisa. Tuko makini na mafundisho hapo. Ndio maana tunashindwa kusema hata amena. Toka jana tumesikia nyimbo za waimbaji, tukasikia mahubiri, wanaimba alipigwa, alitemewa mate, alijereuliwa, sijui nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini pamoja na hayo yote tuliojifunza jana, Yesu alijua kwamba anakwenda kupitia wakati gani. Amen. Na kwa sababu hayo yalitokea, alipigwa, alijeruhiwa, akatemewa mate, akapigwa mijeledi. Yesu alikuwa anajua kifo chake. Kifo cha Yesu ni kifo ambacho kiko tofauti, au kilikuwa tofauti na mitume wengine na manabii wengine wote. Yesu alijua umuhimu wa kifo chake. Sasa maana Yesu alijua kifo chake, ni mtu wa kwanza alikuwa anatangulia mbele. Kipindi wanaelekea pale kwenye bustani la Getsemani, kipindi wanaelekea pale, Yesu yeye alitangulia mbele kwa sababu alijua ni kitu gani anakwenda kukifanya. Amen. Na kipindi Yesu anatangulia mbele, sikia, aliwaambia, akafika wakamuuliza kina Yuda, wakaja. Yuda alipofika alifanya nini? Alimbusu Yesu. Lakini baada ya kumbusu Yesu akafanya nini? Akakamatwa. Lakini pamoja na kukamatwa kwake aliwafanyia challenge. Amen. Yesu aliwafanyia challenge. Baada ya kumkamata aliwauliza swali, mnakuja kumkamata nani? Ile wao kusema tu Yesu Mnazareti, wote wakaanguka chini. Haleluya. Mara baada tena wakafanya nini? Wakainuka. Akawauliza tena, mnakuja kumkamata nani? Sasa Yesu kaona hawa nikiendelea kuwa challenge Mungu pako takuja kuwavunja viuno. Basi akawaambia ni mimi hapa. Haleluya. Basi wakamkamata Yesu. Lakini pamoja na kwamba walimkamata Yesu, aliwaambia, msimguse mwanafunzi wangu hata huyu, hata mmoja, kwa maana imeandikwa,
sitamtupa kamwe yeyote miongoni mwao. Imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anawapenda sana wanafunzi wake. Na si kwa sababu alikuwa anawapenda tu, kwa sababu alikuja ili awafie wao, ili akufie wewe na mimi. Na ndio maana tunasema Yesu anafanya nini? Anatupenda. Biblia inasema ndipo Yesu akaingia kwenye mateso. Yesu akakamatwa. Yesu alikamatwa saa 6 ya usiku, lakini alipitishwa kwenye mahakama 5. Kuanza ile saa 6 ya usiku, Yesu alipitishwa kwenye mahakama zile tunaita court, kwenye mahakama 5 mpaka saa 2 asubuhi, mahakama ya mwisho, anakwenda kuhukumiwa na Pilato. Haleluya. Najua huyu mwamba alipigwa mijeredi 39. Mijeredi 39 sawa sawa na vyanzo vya magonjwa yaliyoko duniani. Sawa sawa na vyanzo vya magonjwa yaliyoko duniani. Mijeredi 39. Yaani hiyo. Ili tu kutimiza lile agizo ambalo liko kwenye kitabu cha Isaya 53:3. Kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Kama nimesema ile mijeredi 39 sawa sawa na vyanzo vya magonjwa iliyoko wapi? Duniani. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alichukuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Hapo tunaona kifo cha Yesu kilikuwa kifo cha mpango, hakikuwa kifo cha kukurupuka. Amen. Kilikuwa ni kifo cha mpango. Tunasema sisi kama Wakristo msalaba ni kitu cha muhimu sana kwetu. Kwa hiyo Yesu asingetiwa msalabani, sisi tusingefanya nini? Tusingepona. Anasemaje kwenye Wakorinto wa kwanza? Kimbia hapo. Wakorinto wa kwanza 1:18. Maandiko yanaenda kusema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi kwao wanaofanya nini? Wanaopotea. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapotea, wao kusikia neno msalaba au wao kusikia kuhusu Pasaka, kwao ni nini? Ni upuuzi. Ila kwetu, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Bali kwetu sisi tunaokolewa ni neno la Mungu, ni nguvu. Amen. Kwa hiyo nisingekuja kukuambia faida za Yesu Kristo usipoelewa Pasaka. Amen. Najua mpaka hapo tumeelewa ni wapi tunaelekea na kwa nini tunasherehekea Pasaka, si ndio? Haya, tuangalie, tutakupatia faida 3 tu, maana si ni nyingi. Zipo faida nyingi za kufufuka au za kufa kwa Yesu, lakini nitakupatia 3 tu muhimu. Ya kwanza tusome kwenye kitabu cha Wakorinto huyo wa kwanza 15:3, anasemaje? Wakorinto wa kwanza 15:3. Kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Alikufa kwa ajili Atuseme kwanza sote hapo. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Mimi ni mwalimu, tuseme tu. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Alikufa kama wewe Yesu hajafa kwa ajili yako usiseme. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Asante sana. Hiyo ni faida ya kwanza. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu hakuja kutafuta umaarufu hapa duniani. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Aya, twende faida ya pili.
Tusome Warumi 5:8 hadi 10. Warumi 5:8 hadi 10. Tunaenda kusoma Warumi 5:8 hadi 10. Inasemaje? Bali Mungu aonesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi. Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. 9. Basi zaidi sana tukiishi kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo faida ya pili nasema kifo cha Yesu kilidhihirisha upendo wa Mungu kwetu. Kifo cha Yesu kilidhihirisha upendo wa Mungu kwetu. Lakini sio hivyo tu. Ule upendo ulikuwa ni wa kutupatanisha pia na nani? Na Mungu. Amen. Yaani kilidhihirisha upendo wa Mungu kwetu. Lakini haikuishia hapo tu. Ilifanya nini? Ilikuwa ni kupatanisha mwanadamu na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Mungu kwa kifo cha Yesu Kristo alipatana na mwanadamu. Sisi tuliokuwa mbali naye tumetengwa na uwepo wa Mungu. Kupitia kifo cha Yesu Kristo tumefanya nini? Tumepatanishwa naye tena. Mungu alidhihirisha pendo lake kwetu. Tunasema wangapi kunajua kitabu ambacho kinasema kwa maana jinsi Mungu alifanya nini? Alimpenda ulimwengu hata akafanya nini? Ili bali afanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Asante sana. Ili kila amwaminie asifanye nini? Asiende mbali tena na yeye. Afanye nini? Awe sasa wa karibu yake. Kwa hiyo hata kama ulikuwa mbali naye, kifo cha Yesu kimefanya nini? Kimekupatanisha. Hata kama ulikuwa ni mwenye dhambi ya aina gani, kifo cha Yesu kimefanya nini? Kimekupatanisha. Kwa hiyo pointi ya pili au faida ya pili nasema kifo cha Yesu kilifanya nini? Kilidhihirisha upendo wa Mungu. Ya tatu inasema hivi. Tusome kwenye kitabu cha Wafilipi. Nimesema ni faida tatu tu. Faida za kufa kwa Yesu. Haya, inasemaje? Wafilipi 2:8 hadi 11. Wafilipi 2:8 hadi 11. Anasemaje? Tunaenda kusoma. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Na mauti ya msalaba. 9. Kwa hiyo tena Mungu alimuizimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Akamkirimia jina lipitalo kila hapo kwanza. Kwa hiyo faida ya tatu kwetu sisi wa Kristo. Amen. Ili tuitwe wa Kristo kamili, Yesu alitakiwa afe, na Yesu aliweza kupewa jina lipitalo majina yote. Ukisoma hapo chini inasema ili kwa jina hilo kila goti lifanye nini? Pigwe, likunjwe. Amen. Ili kwa jina hili, jina gani? Yesu Kristo. Kila goti lifanye nini? Kwa hiyo kifo cha Yesu Kristo kilidhihirisha pia jina lake kuwa ni jina tukufu na jina pekee ambalo linaweza kufanya nini? Linashinda majina yote. Kwa hiyo hata kuje manabii wa aina gani, kuje majina gani, unajua hilo jina la Yesu lilikuwa ni jina la kipekee sana. Sasa hatutaishia kwenye kufa tu peke yake, haitoshi. Ilitakiwa Yesu afe, lakini baada ya siku 3 afanye nini? Afufuke. Na sitaki au sikutaka kuonyesha ushahidi wa kufufuka, maana wengi walitazamia leo tugusie tu kufufuka kwa Yesu. Kwa hiyo sikutaka nije kukufundisha kuhusu kufufuka kwa Yesu kabla sijakuonyesha Pasaka ina umuhimu gani kwako na kifo cha Yesu kina umuhimu gani kwako. Maana utakuja kuelewa kufufuka kwa Yesu au umuhimu wa kufufuka kwa Yesu kwetu ikiwa umekwisha kuelewa hayo mengine. Amen. Wangapi tuko pamoja? Asante sana. Mungu akubariki. Kuna maswali kaza ya kaza ambao watu wanauliza kuhusiana na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Lakini
Sisi wa Kristo tunaelewa kwamba Yesu alikufa na alifanya nini? Na alifufuka. Amen. Yesu aliwekwa msalabani kuanzia saa 3 ya asubuhi siku ya Ijumaa. Wao ambao uko na jua hili tufuatane kwa makini. Yesu aliwekwa msalabani kuanzia saa 3 ya asubuhi siku ya Ijumaa ambayo tunaita siku ya 5. Akakata roho saa 6. Amen. Akawa juu ya msalaba mpaka saa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akaenda kuzikwa Ijumaa ile. Kwa hiyo wale wengine ndugu zetu ndio maana wanasemaka kwamba hawamkubali Yesu, wale wanamkubali Yesu sana kutuzidi, si ndio? Kisoma kwenye kitabu cha Qur'ani jina la Yesu limetajwa mara 20, la Muhammad ni mara 2 tu. Kitabu cha Qur'ani. Kwa hiyo Yesu anaaminika kwa Waislamu kuzidi hata Muhammad. Haleluya. Ila wanajifanya tu ujanja tu. Haleluya. Kama leo hii Waislamu wanafanya mtu akifa siku ile na wanamzika siku ile, ni kwa sababu ya Yesu. Unajua hilo? Kwa sababu Yesu alikufa Ijumaa na alizikwa Ijumaa hiyo. Maiti ya Yesu tutakapolala mbele chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo akaenda kuzikwa Ijumaa ile kwenye kaburi la Yusufu Arimataya. Akawekwa mle Jumamosi. Amen. Ndio siku ya 6. Jumapili asubuhi. Biblia inasema nini? Biblia inasema, inatuambia wanawake kadha wa kadha wakaondoka wanakwenda kaburini. Lengo lao wanasema twende tukaupake ule mwili wa Yesu manukato. Lakini wanaenda ni kakikundi ka wamama tu. Wamama wewe. Lakini mama hali mwanangu. Na jana mlitapwa hapa sijui tu tunawasongea ugali. Amen. Amen. Wewe ugali mchukewa kweli. Kalikuwa ni kakikundi ka wamama tu, wakina Mariamu Magdalena, wakina mke wa Buza, wakina sijui Mariamu na Salome, Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wengi. Huku wanakwenda lakini walikuwa wanaulizana. Pale mlangoni kumewekwa jiwe. Wamama ni wakorofi sana. Wanajua kule kumewekwa jiwe. Wanaenda kakikundi tu ka wamama. Lile jiwe Bwana Yesu asifiwe sana. Wao wanajipeleka kule ni kakikundi tu ka wamama. Sijui hizi siku anaita makundi wa wamama wanakuita sijui ba strong women, ba super women. Sasa kama kale kalikuwa ni kakikundi ka super women. Ndio kanaenda kule kakikundi kama super women, ba Magdalena, sijui president alikuwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanaenda lakini wanaenda wanaulizana. Sasa pale kumewekwa jiwe. Lile jiwe unajua lilikuwa na uzito gani? Lilikuwa na uzito wa kilo 1500. Kilo 1500. Sasa wale wanaenda tu ni wamama. Tuchukue wamama sijui kama 3 4 hapa. Wanyangue kitu cha kilo 1000. Ina maana pamoja na kwamba lile jiwe lilikuwa limewekewa zile tunaita matairi pine ili unaweza ukafanya nini? Ukaliviringisha. Lakini sio tu kuviringisha, unaweza ukaliviringisha lakini unatakiwa lifanye nini? Lirudi mahali pake. Amen. Amen. Sasa hao wamama ilitakiwa labda wawe na wanaume ndio wangeweza hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walipofika pale kitu kilichowashangaza, walikuta lile jiwe alipo, kaburi liko wazi. Jiwe limewekwa pembeni. Haleluya. Alafu ajabu wakakutana pale kuna kijana mmoja.
au tunazoea kuita malaika, si ndio? Anawauliza, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Si ndio hivyo? Wangapi tunasoma Biblia hapo? Nataka soma Biblia. Tunaenda Biblia mapambo no. Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Wakashtuka. Akasema, mbona juzi tu Friday ndo alizikwa, imekuwaje? Akawaambia amefufuka kama alivyowaambia, baada ya siku 3 atafanya nini? Atafufuka. Haleluya. Amen. Baada yule kijana au yule malaika akawaambia, nendeni Yerusalemu mkawaambie wanafunzi wake ya kwamba mwamba amekwisha kufufuka. Amen. Amen. Ameshafanya nini? Amekwisha kufufuka, yu hai. Huko wanafunzi wake walikuwa wanajifungia ndani kwa hofu. Bafunga mje milango, makufuli amboka na ndani. Walikuwa wanajifungia ndani kwa hofu kwamba kama Yesu alikamatwa, sisi je? Haleluya. Amen. Kwa hiyo majamaa wanajifungia ndani, wanawake fulani hivi kale kakikundi kama superwoman kakaponyoka kidogo, kakafanya nini? Kakaenda kule waende kumpaka mwili wa Yesu Kristo manukato. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama wale wakatoka kule mbio, lakini wanafika wanaanza kuongea na wakina Petro, Yohana, anawaambia kwamba Yesu hayupo. Tumekuta kaburi liko wazi. Hayupo, amefufuka. Haleluya. Amen. Mjanja hayupo tena. Haleluya. Amekwisha kufufuka. Lakini kumbuka, mwanzoni tulisema kwamba hawa watu walienda kuomba ulinzi ili Yesu asifanye nini? Asifufuke. Walienda kuomba ulinzi Yesu asifanye nini? Asifufuke. Cha ajabu, pamoja na ulinzi wao wote, pamoja na majeshi yao yote, pamoja na jiwe waliloliweka la sijui la kilo 1500, mwamba alifanya nini? Hawa wa huku nyuma ndo wanasikia neno tu Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu kama Yesu alifufuka. Yaani pamoja na ulinzi ambao umewekwa na wakina Pilato sijui na Mafarisayo, Yesu hakuzuilika na kitu chochote. Tumesema hauwezi kumzuia asiye zuilika. Tunaimba hapa kila siku. Hawezi kuzuilika. Asiyebadilika ni nani? Yesu pekee yake. Hawezi zuilika. Na kama Yesu yeye hawezi kuzuilika, wewe kwa nini usizuilike na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Yesu hazuiliki, ina maana na sisi tuko unstoppable. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. You cannot stop the unstoppable. Kwa hiyo na sisi pia ni wanani? Unstoppable. Hatuwezi tukazuilika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hawezi kuzuia. Sasa kipindi wanafunzi wanaambiwa habari, na kwenda kumalizia kufufuka kwa Yesu, si ndio? Tunakwenda kusikia faida za mwisho. Tunakwenda kusikia. Wakawai wakina Petro na wao wanaenda kule kaburini. Anaenda Petro na Yohana, lakini kumbuka, Petro na Yohana walikuwa na umri tofauti. Ni sawa sawa hapa niseme mchungaji Yalonda na mzee wangu pale Ngalola, si ndio? Sasa Petro alikuwa na umri tuseme kama vile mzee Ngalola. Yohana ndio bado anakaa miaka wa kadiri wa kukimbia. Sasa hao watu wanafanya nini? Wanakimbia mbio. Kwa hiyo katika kukimbia kwao mbio, ambaye anatangulia mbele ni nani? Ni Yohana ambaye ana umri mzuri, si ndio? Hivi tukiweka hao watu wawili, nani anaweza kukimbia mbio zaidi? Si ni mchungaji au si ndio? Kwa hiyo yeye Yohana anatangulia mbele, anafika pale kaburini. Yohana hajaingia ndani. Yohana alifanya nini? Alichungulia. Usiwe wa kuchungulia kama Yohana. Amen.
Usiwe wa kuchungulia. Tunaishi na Wakristo ambao wako kanisani lakini ni wanafanya nini? Wanachungulia. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wakachungulia oye. Mpo? Wale wa kuchungulia chungulia mpo? Yaani mnaishi kanisani lakini wanachungulia. Je, vipi mchungaji ananiona? So hawa ni wale wa Sunday, Wakristo wa Sunday. Si ndio? Si ndio wanachungulia hao. Nakuja Sunday mchungaji ameniona, kufika hapo nje anakuwa ni mtu mwingine tofauti. Amen. Bwana Yesu atuhurumie sana bwana. Yohana alifika pale, yeye alikuwa nikachungulia tu. Akachungulia, baada ya kuona mko MTA akafanya nini? Huku Petro naye ndo anakuja. Naye anafika pale. Petro jamaa alikuwa anachanganyikiwa. Hadi yake alikuwa anajua mwenyewe. Amen. Pamoja na kumkana Yesu, alikuwa ni mwamba ambaye alikuwa anampenda Yesu kupita kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro yeye aliingia mpaka ndani, akagusa mpaka na sanda anazigeuza. Yaani can you imagine? Pale kunaonekana hakuna hata ile wanasemaka basi kawabe basi ela. Yaani pale anaona hakuna hata kitu kinafanana na mtu. Lakini yeye bado anaangalia zile sanda anazigeuza, labda mambo akarohi asoleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Usadiki kwa Thomas. Nikujione? Petro alifanya nini? Alienda kujua. Anahakikisha. Haleluya. Yohana, Petro uko mle ndani, Yohana tena anaenda kuchungulia. Na Petro amuitai huko. Yaani yeye kuingia Yohana hana hata muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ghafla wako pale wakina Petro na Yohana wakafanya nini? Wakarudi. Ngoja nikwambie, kipindi Petro na Yohana wanaenda, Mariamu Magdalena alikuwa nyuma yao. Amen. Kipindi Petro na Yohana wanakimbia, Mariamu Magdalena hajabaki nyuma, aliwafuata. Na kipindi wanafika pale kaburini, wale akina Petro na Yohana wanarudia, Mariamu hakutoka pale, alibaki pale analia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa mama acha mchungaji wa jana awaambie kwamba mpewe kongole. Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu anabaki pale analia, mara kijana mmoja akamtokea kwenye hali fulani ambayo hajawahi kumuona, ni mtu mwingine wa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi anamuona yule mtu, anamwambia, anamuuliza hivi. Hapo Mariamu analia, akamtokea. Lakini Mariamu hakuwa anamtambua. Yesu alikuwa ameshabadilika kwenye utukufu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mtu. Mariamu anamuuliza, ajui kama ni Yesu. Anamuuliza, labda unajua aliko, munipatie hata mwili wake ni ubebe hata mgongoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tushangilie hata makofi kwa ajili ya Mariamu. Anasema, labda unajua aliko. Ila Yesu baada ya kuona yule mama ameshalia sana, Yesu akamuita Mariamu. Mara akili ya Mariamu ikafanya nini? Ikafumbuliwa. Akatambua, kumbe akasema Rabos. Inamaanisha nini? Mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatamani kwenda kumkumbatia, Yesu akamwambia hapana, huwezi kunigusa. Haleluya. Unaweza ukajiuliza kwa nini Yesu alikataa kuguswa na Mariamu? Au kwa sababu alikuwa ni mwanamke? Mbona kwa akina Petro aliwaambia waniguse, muangalie mwili wangu sijui mjihakikishie? Hapana. Kipindi Yesu anamtokea Mariamu, alikuwa bado hajawakilisha. Maana Yesu alikuja kufa yeye kama kuhani, tena mwana kondoo. Kwa hiyo alikuja yeye katika vyote. Maana pamoja na kuchinjwa kwa mwana kondoo, yeye mwenyewe alitakiwa awakilishe damu au ile hali ya dhambi zetu aliyoichukua. Ile ripoti alitakiwa akaripoti kwa nani? Kwa Baba. Kwa hiyo kabla ya yeye hajaripoti, hakutakiwa aguswe na kitu chochote kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kipindi Mariamu anataka kuenda kumhaki, Yesu akamwambia hapana, hauwezi kunihaki. Amen. Maana alikuwa bado ana utukufu wa damu, anatakiwa aende awakilishe kama mwakili. Amen. Akamwambia nenda ukawaambie wanafunzi wangu. Wakafanya nini? Wakanitangulie huko Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama oye. Wamama oye.
Sasa kipindi Yesu, Biblia inasema kipindi Yesu alifufuka, alijitokeza kwa watu zaidi ya 700. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu zaidi ya 700. Kabla hajafanya nini? Kabla hajaondoka, alitakiwa acha anazirisha kwa watu kwamba amefanya nini? Amefufuka. Kipindi Kleopa na mke wake wako jiani wanaelekea wapi? Emau. Kleopa na mke wake, huyu pia uelewe, Kleopa na mke wake, mke wa Kleopa alikuwa ni mama yake mdogo wa Yesu. Ina maana mdogo yake ya Mariamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wako njiani, Yesu akawatokea kipindi wanapiga story, yeye na mke wake. Wanaenda wanasema kwamba kuna mtu aliuawa, huyu mtu alikuwa 1, 2, 3. Lakini Yesu alipowatokea akawauliza, kwani kuna nini mnachokizungumzia? Hawamuelewi, hawamtambui kwa sababu yuko kwenye hali nyingine tofauti na waliomzoea. Wakasema kuna mtu amefanya nini? Ameuawa, alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa hana tatizo na mtu, alikuwa hana shida na mtu, lakini hawa Wayahudi ambao hawana huruma wamefanya nini? Wamemuua. Lakini tunasikia hii asubuhi wanasema kwamba kuna watu walienda kaburini, walikuta kaburi liko wazi, yule mtu hayupo. Hatujui amefanya nini, amekwenda wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu anawauliza, kwani huyo mtu ni nani? Sasa kipindi Yesu anataka kuondoka, wakamwambia basi tungeenda na wewe hata nyumbani ukapate hata mkate wa kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana walimuona kwao kama ni mgeni, si ndio? Kwa hiyo yule mgeni wao wakaenda naye. Hapo hawatambui kwamba ni nani? Ni Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shout amen. Asante sana. Wakaelekea mpaka nyumbani kwa Kleopa. Kleopa anataka kumpatia, wakampatia mkate. Wakampatia nini? Mkate. Lakini ile Yesu tu kushika ule mkate kwenye mikono yake, wakafumbuliwa macho, wakatambua kwamba ni nani? Ni Yesu. Na mara ghafla Yesu akapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani pale ilikuwa tu ilitakiwa azirishe wao waamini kwamba huyu mtu amefanya nini? Amefufuka. Maana walikuwa na maani. Hatujui kama walimuiba, hatujui kama wamefanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, faida za kufufuka kwa Yesu Kristo ni 2. Ya kwanza, Petro wa kwanza 1:3. Yesu alifufuka kwa ajili ya nini? Tuone ni faida 2 tu na tunamaliza hapo. Petro wa kwanza 1:3. Nasoma, Petro mtume wa Yesu Kristo kwa wateule wa utawanyiko wakahao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Azia na Bisinia, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyuziwa damu ya Yesu Kristo. Neema na amani na ziongezwe kwenu. 3. Ahimidiwe Mungu. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. Amen. Ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ina maana faida ya kwanza ya kufufuka kwa Yesu, Yesu alifufuka ili tupate tumaini lenye uzima. Yesu alifufuka ili tupate tumaini lenye uzima. Aya, ya pili, faida ya pili, soma Wakorinto wa kwanza 15:14 hadi 20. Hapo tunamalizia kabisa. Wakorinto wa kwanza ngapi? Wakorinto wa kwanza 15, naanza 14 hadi 20. 15 Wakorinto wa kwanza 14 hadi 20. Unasemaje? Tunaenda kusoma kwa jina la Yesu. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure. Kama Kristo asingefufuka, leo hii kuhubiri kwetu ingekuwa ni zero. Kwa hiyo kama tunahubiri ni kwa sababu Yesu alifanya nini? Lakini asingefufuka, kuhubiri kwetu, kuimba kwetu, kufanya nini, kuja kanisani, vyote vingekuwa ni sifuri.
na imani yenu ni bure. Hata imani ya Kikristo isinge kuwepo ikiwa Yesu asingefufuka. Tunaelewana? Tuko pamoja? Wangapi wako pamoja washangilie Yesu kwa makofi na vigelegele? Asante sana. 15 anasema, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawakufufuliwa. Narudi. Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Kwa hiyo Yesu asingefufuka, sisi tungeonekana wa uongo. Amen. Amen. Yaani haya yote tungeenda tunahubiri huko, sijui Yesu alifufuka, alifanya nini, lakini asingefufuka katika wafu, ili tuliwaungana. Endelea baba. 16. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Kama wafu hawafufuli, kama sisi hatuamini kama na kufufuka, na sisi tutafanya nini? Tutanyakuliwa. Ina maana Yesu hakufanya nini? Hakufufuka. Si ndio? Haya. 17. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure. Na kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni zero. Ngalimo katika dhambi. Na sisi bado tuko kwenye dhambi, hatujaokolewa. 18. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo, hata wale waliolala katika Kristo watafanya nini? Wamepotea. Na maana ni waongo pia. 19. Kama tumemtumainia Kristo katika maisha haya tu, sisi tu watu wa kusikitika, sisi tu watu wa kusikitikiwa ziada kuliko watu wote. Amen. 20 na mwisho. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko la waliolala. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Lakini Yesu amefufuka, limbuko. Unaelewa neno limbuko? Limbuko ni nini? Nani anaweza akatuambia definition ya limbuko? Mwa askari makini sana atuambie limbuko ni nini? Limbuko la wanani? La waliolala. Yaani kwenye Biblia kuna watu walifufuka wakafa tena. Amen. Kuna watu kwenye Biblia walikufa na wakafa. Wakina Lazaro wote walikufa tena. Lakini yeye limbuko la waliolala kufanya nini? Na hata kufaka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tulio wa Yesu tuna matumaini ya kwamba ipo limbuko ya kwetu sisi tunapolala. Tunapofanya nini? Tunapolala. Na ndio maana tunapokufa tunasema kwamba amekufa lakini bado yu hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amekufa lakini yu hai. Haleluya. Kanisa tusimame. Kanisa tusimame. Basangira uchua. Niwa basangira uchua ayangalila. Basangira uchua. Basangira uchua ayangalila. Basangira uchua ayangalila. Makocha nikanya lomba kolwangi babale ya omuchungeno olwalo onjale no chobale lomba kambi nje ko lobechi abe chamsoshi bakanya lomba kamtima wama bayo cha utoli na wafike titibwa lushirwa unto bimuni Yesu soshi tuli ole mokocha ya bula lomba ka o Yesu watu onda ya bula elebelebele mwami wa chulu uwa na bahada uchisapo waluhimana mwami waluhimana ule wose bale manga ba ule na